Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mzima. Na zaidi ya yote, namshukuru Mungu kwa sababu ninabadilika kila siku. Ninakuwa kila siku, najifunza kila siku. Natumaini ndivyo ilivyo na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema ambayo tena Bwana ameiachilia siku ya leo. Neema yake ni kubwa katika maisha yetu. Tunaweza kukusanyika sehemu tukajifunza maneno ya Mungu ili waliokusudiwa kuurithi ule ufalme wapate kujengwa na kuimarishwa na kufika kwenye kimo cha Kristo. Haleluya. Hizi huduma ambazo Yesu ameziachilia katika kanisa, huduma 5, ni kwa ajili ya kuwajenga watakatifu. Sio kuwafanya kuwa wafanya biashara. Hapana, ni kuwajenga, kwa maana ya kwamba tukishaokoka tunazaliwa upya. Tunazaliwa kama kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Hiyo neno ni kama mtoto ambaye amezaliwa leo, halafu anaendelea kukua mpaka anafika kwenye kimo cha Kristo. Anapofika kwenye kimo cha Kristo, maana kwamba anafika kama Kristo mwenyewe jinsi alivyokuwa juu ya uso wa nchi. Kristo, maandiko yanasema kwamba alikuwa amejaa neema na kweli. Haleluya. Na sisi tunapompokea, maandiko yanasema na sisi katika utimilifu wake tulipokea neema juu ya neema. Kama yeye alivyokuwa tulipokea hivyo hivyo, isipokuwa tofauti yake ni kwamba sisi tunapozaliwa mara ya pili sio tofauti kubwa, na sisi tunakuwa kwenye huo wokovu mpaka tufike kwenye kimo cha Kristo, na kinachotufanya tukue ni mafundisho ya neno la Mungu. Haleluya. Bila mafundisho ya neno la Mungu, hasa mafundisho sahihi, sio kila fundisho. Hata Paulo ameandika sehemu nyingi tu kwamba mtu akifundisha mafundisho aina hii mkataeni, akifundisha namna hii mkataeni, msishirikiane naye. Kwa hiyo kuna mafundisho ya neno la Mungu. Mafundisho ya neno la Mungu yanamkuza mtu, ni mafundisho ambayo yanapatana imani tuliyoipata katika Kristo. Haleluya. Na si vinginevyo. Kuna wasomi fulani ambao walijaribu kuchunguza Bible scholars kwamba tajuaje mafundisho ya uongo na mafundisho ya kweli. Ni rahisi, kwa maana ya kwamba sisi tunaokolewa kwa neno la Injili. Haleluya. Injili ni kazi ambayo Yesu ameifanya msalabani. Kwa hiyo mtu yote akihubiri Injili sahihi katika dakika 45 ambazo zimewekwa na waliokadiria kipindi cha doctrine au mafundisho, ya mtu asome dakika 45 ili mtu anaweza kuwa akapata vizuri. Akifundisha dakika 45 bila kumtaja Kristo wala msalaba, au akifanya maombi yoyote dakika 45 bila kumtaja humo Kristo au msalaba kwa namna yoyote ile, mafundisho hayo maombi hayo ni batili. Na mimi nilikuwa nikichunguza sana vitu hivi, nimeviona. Sasa tunaendelea na kipindi kingine. Nimekuwa nikifundisha habari ya roho, nafsi na mwili. Ndivyo ambavyo mwanadamu, mtu aliumbwa. Nafsi, mtu ni roho, ana nafsi, lakini anakaa kwenye mwili. Na nilijaribu kuzungumza kwa kipindi kirefu, kwa vipindi karibu 3 au 4 vilivyopita. Nilisema ya kwamba mimi sio mwili, ila nakaa kwenye mwili. Kwa hiyo nikiishi kila siku kwa kutaka tu mwili upate chips na mayai na ugali, nitakuwa nashughulika kwa ajili ya mwili huu. Sitakuwa nashughulika na mimi mwenyewe. Haleluya. Na pia nafsi ni kiungo tu cha kupokea taarifa. Na nafsi ili itumike vizuri inatakiwa ipokee taarifa kutoka katika roho, kwa sababu roho ndio mtu. Haleluya. Kama roho ikifa,
Roho ikikosa na mawasiliano na Mungu, ikakosa mahali popote pa kupokea taarifa, kwa sababu roho mahali pekee pa kupokea taarifa ni kwa Mungu, kupokea neno la Mungu. Roho hiyo ikifa, ikosa mawasiliano kupokea taarifa kutoka kwa Mungu, kama vile Adamu alivyokufa, maana yake ni kwamba nafsi itabidi jitegemee yenyewe, ianze kupokea taarifa sehemu nyingine. Ndicho kilichotokea wakati Adamu alivyoanguka na uzao wake wote. Mpaka sisi pale ambapo tulikuwa hatujamwamini Yesu Kristo, tulikuwa ni uzao wa Adamu. Maana maandiko yanasema kwamba kwa kuasi kwake mmoja amewafanya wengi kuwa wenye dhambi, lakini kwa kutii kwake mmoja amewafanya wengi kuwa wenye haki. Haleluya! Kwa hiyo hapo kuna Adamu na kuna Kristo. Haleluya! Kwa hiyo mtu akiishi kwa kuulisha mwili wake, haishi kama mtu halisi. Ni sawa eh? Mtu akiishi tu kwa kutafutia mwili wake ushibe, haishi kama mtu sahihi. Maanake yeye maisha yake anataka aulishe tu hii nyumba yake istawi, lakini yeye mwenyewe hajijui kwamba yeye ni nani. Ni sawa hapo? Haleluya! Na mtu akiishi kwa mfumo wa uasi, kwa maana ya kwamba nafsi haina tena uwezo wa kupokea taarifa kutoka katika roho, imejitengenezea yenyewe mazingira ya kuishi jitegemee yenyewe, pia huyo mtu anaendelea kuishi duniani, lakini si kwa mfumo ambao Mungu alimuumba huyu mtu aishi. Ni sawa hapo? Na mtu sasa akizaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba amerudi kwenye original, kwamba sasa huyu mtu sasa ndio anaweza kuishi kama ambavyo Mungu alimuumba awe anaishi. Haleluya, haleluya. Tasoma neno la Mungu, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye. Tarudia, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Na ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Ninasoma neno la Mungu na nataka niliseme kama neno la Mungu linavyosema, na nitalitafsiri neno la Mungu kama neno la Mungu linavyotafsiri. Na mimi nilikuwa muoga sana nikiwa nikisoma neno la Mungu halafu nikakuta sikimbii tu kupita pale. Lazima ile neno la Mungu nijiskani mwenyewe, nione kwamba hivi neno la Mungu hili liko serious lilivyosema. Kweli Mungu yuko serious. Anasema hivi, mtu yeyote akisema ya kwamba anakaa ndani yake, ndani ya Kristo, ni sawa eh? Haleluya. Au Mkristo yoyote akisema anakaa ndani ya Kristo, sawa hapo, imempasa huyo Mkristo aenende vile vile kama yeye huyo Kristo alivyoenenda. Haleluya. Ni tafsiri iko sawa hapo eh? Tunaelewana jamani? Usiogope wewe ulivyompokea Yesu Kristo. Yesu akasema hivi, Yohana 17 taanzia mstari wa 15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Yaani hawa waliokoka usiwatoe katika ulimwengu, wakae hapa hapa, bali uwalinde na yule mwovu. Wao hawa waliokoka hawa sio wa ulimwenguni, kama mimi nisivyo wa ulimwengu, kwa maana wamezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika iliyoshuka kutoka mbinguni. Haleluya.
wale wasiomwamini Yesu Kristo wamezaliwa kwa mbegu inayoharibika. Lakini hawa waliozaliwa mara ya pili, kuna mbegu isiyoharibika ndani yao, ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo wamezaliwa kutoka juu, maana neno alishuka kutoka juu, akavaa mwili, akaa kwetu. Haleluya! Halafu huyo neno alivyokufa akawa roho itiayo uzima. Haleluya! Na Yesu alisema ya kwamba mbegu isipokufa inakaga hivyo hivyo tu, lakini ikifa inazaa mazao mengi. Alikuwa anajisema mwenyewe, alikuwa anazungumza habari ya kuwakomboa wanadamu. Alikuwa anazungumza ya kwamba akifa atazalisha wengine wanaofanana naye, ambao huyo anayempokea hiyo mbegu ya neno la Mungu. Kristo ni neno la Mungu. Atakayempokea hiyo mbegu inaingia ndani yake, hiyo mbegu inaingia ndani yake, hiyo mbegu inaingia ndani yake. Wanakuwa Makristo wengi ambao ni mwili wake, ni kiungo chake kila mmoja mmoja. Kwa hiyo hawa na yeye wanafanana. Haleluya! Anasema hapa hiyo sura 17, sijamaliza. Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli, kama vile ulivyonituma. Haya ni maombi ya Yesu Kristo kuanzia sura 17 mstari wa kwanza. Anamwambia Mungu Baba, anasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo na watuma hao ulimwenguni. Na sura ya 20 mstari, Yohana hiyo sura ya 20 mstari, tanzia mstari wa 20. Ile ni asubuhi, ni mapema kabisa, Yesu ameshafufuka kutoka wafu. Halafu anawakuta wanafunzi wako katika chumba fulani wamejifungia kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Akasema hivi, mstari wa 20, basi Yesu akawaambia tena, mstari wa 21 nimeanzia. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Mfumo ule ule alionituma Baba kuja ulimwenguni, na mimi nawatuma hivyo hivyo kwa mfumo ule ule. Ndio maana katika Wakolosai nimesema hivi, na katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 mstari wa 6 nimesoma pale ya kwamba kila asemaye anakaa ndani yake, imempasa huyo mtu kuenenda vile vile kama huyu alivyoenenda. Haleluya, haleluya. Tasoma maneno mengi na tutakuwa tunapita kwenye maandiko mengi na sema inawezekana mimi kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Sema inawezekana mimi kuenenda vile vile kama Kristo alivyoenenda. Yes, unapokea hapo imani yako, ukikiri, ukiamini kama nilivyosema. Maana ili mtu aamini mpaka apewe maelezo mengi, kama vile ambavyo kwenye akili za kibinadamu mpaka nishawishike nikajua kwamba yes, hiyo ni nyeusi. Nikishawishika naamini kwamba ni nyeusi kwa ile imani ya mwilini. Na imani ya rohoni, ukiwa mwalimu lazima upite kwa maandiko mengi mpaka mtu ashawishika aelewe kwamba yes, it is true, kwa sababu neno linasema hivi. Na neno la Mungu halihitaji ushahidi. Mimi naweza kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Haleluya, haleluya. Naenda tu polepole leo, tutakwenda haraka. Na Mungu tu wa Mungu anisaidie sana, kwa sababu Yesu kweli anakuja, na Yesu yupo. Kama Biblia inasema kwamba mtu anayemwendea Mungu lazima ajue kwamba huyo yupo, halafu huwapa thawabu wale wanamtafuta. Kwa hiyo Mungu yupo, mbingu zipo na jehanamu ipo. Na haya mambo sio ya kuyalazia damu, haya ndio mambo ya kuyatafuta, kuyajua. Ndio ya msingi haya. Kwa sababu Yesu alisema kwamba, alisema katika Ufunuo sura 3 mstari wa 21, yeye ashindaye, anasema Yesu, Ufunuo 3:21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye ashindaye hapa duniani
nitampa kuketi pamoja na mimi, kama vile na mimi mwenyewe nilivyoshinda kule, na mimi nikaketi pamoja na Baba. Kama mtu ana matumaini ya kurithi ufalme wa Mungu, kuketi pamoja na Kristo. Hivi ndio vitu vya kujifunza, ndugu yangu. Haleluya, haleluya. Tunamwona Yesu. Hebu twende polepole, halafu taona kwamba inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Mimi nimekulia kwenye dini ya Pentecostal Swedish Free Mission. Ninajua shida ya dini. Especially ukifundishwa kwenye dini, ukifundishwa neno la Mungu na mtu wa dini, sio mtu aliyeokoka. Ni sawa mama? Maana mafundisho ya dini ni tofauti na mafundisho ya wokovu. Si ni sawa? Wamishonari wale ambao walitumwa na mkutano wa Berlin kuja Afrika kueneza Injili, haikuwa Injili, kuja kuleta dini. Hawakuleta dini ya watu ambao waokoke, wawe na nguvu za Roho Mtakatifu, wawe fire kama ambavyo Kristo alivyokuwa mwana wa Mungu. Yaani wafundishwe wawe wana wa Mungu, waenende kama Kristo alivyo. Maana wangefundisha hivyo, hakuna mtu ambaye angeweza kutawala mwenzie. Hata wao wenyewe wasingetawala Afrika. Kwa hiyo chimbuko tunatokea kwenye chimbuko ambalo la giza kidogo. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuja kuingia kwenye neno la kweli, kama tuitangulia kulisikiliza uongo, inakuwa ni ngumu sana kuchange. Saa nyingine vitu ambavyo ni vya muhimu kabisa kuvifahamu, tunaona kwamba labda huyu ndio anadanganya. Haleluya. Lakini kweli kabisa. Kwa mfano, mimi kwa sababu nimekulia kwenye hiyo dini, sisi tulikuwa tunakuwa, mama amekulia kwenye dini, anaelewa kwamba tulikuwa tunaingia kwenye Sunday school ya watoto kama ambao tunadistribute hawa watoto wanaenda, halafu kikua kidogo unakuja kwenye grade nyingine ya wale wakubwa kidogo, baadaye unatoka pale unakuja grade nyingine, halafu kama wale ambao unabatizwa. Na tulibatizwa, mimi nimebatizwa mwaka 1977, imagine. Lakini na nilibatizwa kwa maji mengi, kama ambavyo wewe umebatizwa kwa maji mengi. Haleluya. Lakini sikuwahi kujua ya kwamba pamoja na kubatizwa kwa maji mengi, na kulikuwa na msemo ambao ni kweli, unasema kwamba tumeuzika utu wetu wa kale na tumefufuliwa tukiwa wapya, lakini hatukuingia ndani kufundishwa kwamba kiumbe kipya ni kitu gani. Hatukufundishwa kwamba sasa umekuwa terminated, hauko tena ndani ya Adam, uko ndani ya Kristo. Na hatukupewa doctrine za kutuleta ile mindset ijue kwamba mimi na Adam tumeshatofautishwa kabisa. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22, maandiko yanasema, kwa kuwa kama katika Adam wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, una roho wa Mungu ndani yako, una uzima wa Mungu ndani yako, kwa sababu huwezi kuhesabiwa haki bila kupewa uzima wa Mungu. Haleluya. Huwezi kuishi maisha ya haki bila kuwa na uzima wa Mungu ndani yako. Haleluya. Huwezi pia, maandiko yanasema, huwezi pia kuokolewa kutoka katika dhambi, nafsi yako imehuishwa. Maandiko yanasema katika mambo ya Walawi sura 17 mstari wa 11 kwamba nimewapa hiyo damu kwa sababu ya ukombozi wa nafsi zenu. Nafsi, kama ambavyo nilikuwa nikizungumza, nafsi ndio ilikuwa imepotea, imekufa katika dhambi, lakini roho ilikuwa imeshakosa mawasiliano. Kwa hiyo damu ya Yesu inapokuja inaikomboa hiyo nafsi isiende, isipotee. Lakini roho ilikuwa imekufa, inazaliwa upya. Haleluya.
Kwa hiyo tunapokombolewa kwa damu ya Yesu, huyo mtu wa kale tukibatizwa katika maji mengi, tunatangaza ya kwamba utu wangu wa kale umesulubiwa na umezikwa. Na napofuka katika Kristo alifuka katika wafu, napotoka kwenye maji, haya ni mafundisho ya msingi ya mwanzo kabisa ya mtu ameokoka. Nikitoka katika maji yale, ninatoka kama kiumbe kipya. Na sasa kama ni kiumbe kipya, nimekuwa terminated. Yule mtu wa kwa Adamu ameshazikwa. Nikitoka upande wa pili, niko kiumbe kipya ndani ya Kristo. Halafu na uzima wa Mungu ndani yangu, na nina nature na asili ya Mungu naichukua ndani yangu, na hata kutembea kwa upya wa uzima. Ndio maana hapa amesema ya kwamba kama ilivyo katika Adamu wote wanakufa, katika Kristo wote watahuishwa, na si watahuishwa tu future tense. Hata sasa hivi tumehuishwa pamoja naye, tunaishi pamoja naye. Haleluya! Kwa hiyo hawa watu wameunganika kabisa, kama jinsi ambavyo walio katika Adamu wote wameunganika na Adamu. Ndio maana kule ndio unaweza kukuta kuna mafundisho kwamba kuna roho ya mababu inakufuata. Ndio, kwa sababu ndio generation genealogy inatokea huko. Hawa walio katika Adam, hivyo vitu vinawahusu kweli. Walio katika Adam, hayo maroho hayo mnayosikia ni kweli yanawafuata. Lakini mtu akikiri kwa imani ya kwamba mimi am terminated, siko ndani ya Adam, mimi niko ndani ya Kristo, utu wangu wa kale ambao ulikuwa wa Adam ni umesulubiwa pamoja na Kristo, halafu umezikwa. Napotoka nje upande wa pili wa ufufuo wa Kristo, mimi ni kiumbe kipya. Cha huku na cha huku haviingiliani. Haleluya! Ndivyo ilivyo, ndio kweli ya neno la Mungu inaposema, ndugu zangu. Sasa huyu ni kiumbe kipya. Paulo amesema katika Warumi mstari wa 4, Warumi 6:4, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Sema upya wa uzima. Yaani, nilipokuwa katika Adam, nilikuwa naishi na natural life, uzima wa wanadamu, na nilikuwa mshiriki wa tabia za kibinadamu kwa sababu na uzima wa kibinadamu. Nilipomwamini Yesu Kristo, nikabatizwa, nikadeclare kwamba japokuwa huo uzima kweli uko ndani yangu, lakini imani inafanya kazi ya kuterminate hiyo nature ya kiasili, inaiterminate, ipo. Lakini mtu akiishi kwa imani, hiyo nature haiwezi kufanya kazi. Inaweza kufanya kazi nature nyingine ya Kristo, uzima wa Mungu unaweza kufanya kazi ndani yake. Haleluya! Hayo ndio imani ya Ibrahim. Ibrahim alipoambiwa kwamba ana miaka 90 nafikiri 100, anaambia kwamba kuanzia sasa wewe hautakuwa unaitwa Abraham, unaitwa Ibrahim. Haleluya! Maana baba wa mataifa mengi. Kuanzia hapo, haleluya, kuanzia hapo, pamoja na kwamba yale mataifa hajayaona, lakini yeye alianza kujiita kama Mungu alivyomwita. Mimi ni Ibrahim. Wale wananzengo pale wanasema wewe ni baba wa mataifa mengi. Yako wapi? Mimi ni Ibrahim, ni baba wa mataifa mengi. Hayapo, na ni kweli hayapo, lakini imani inamwambia kwamba yapo. Na mimi naanza kuishi hata kama hicho kitu sikioni. Neno la Mungu limesema, kwa sababu maandiko yanasema alimwamini yeye ayatajaye mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Na yeye akaamini, akahesabiwa haki kwa kutaja vitu ambavyo havipo kibinadamu, lakini katika ulimwengu wa roho anaviona na anaviishi hivyo. Nikisema ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nilipona, siwezi kukataa kwamba maumivu hayapo. Maumivu kweli yapo. Ukisema kwamba maumivu hayapo, unajidanganya. Kweli tunayasikia Bwana, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Shetani akiuliza na haya maumivu unasemaje? Haya maumivu najua wewe, mimi kwa kupigwa kwake nilipona.
Tena maandiko yamesema vizuri. Isaya yeye alisema future tense. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Haleluya. Akasema Isaya 53, kwa kupigwa kwake tumepona. Kabla Yesu hajaja, Isaya anasema tumepona. Angalia Petro anaposema katika Petro wa kwanza sura ya 2 nafikiri, anasema kwamba kwa kupigwa kwake tulipona. Tofauti. Isaya anasema tumepona, maana yeye anaangalia kitu ambacho hakijafika, anakikiri kwamba kipo. Lakini Petro, kwa sababu wakati anaandika yale maneno, Yesu Kristo alikuwa amekwisha kufa na kufufuka, hasemi tena tumepona, tulipona. Haleluya. Ibrahim anaanza kuyataja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekuwepo. Aliamini kwamba nina mtoto wakati mtoto hakuwepo. Tena ni vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinatokea kwa Ibrahim. Hiyo ndio imani, ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Lakini Paulo anasema kwamba kitu kilichotarajiwa kikisha kuwepo, hakuna haja ukitarajia tena, unakimiliki tu. Huwezi tena sasa kuanza kufuata imani ya kwamba mimi nitapata uzima wa milele. Uzima wa milele umeshapewa, unao. Uzima wa milele ni kuamini ya kwamba mimi nimekwisha kufa pamoja na Kristo, na alipofufuka katika wafu, maana alitolewa kwa sababu ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Huwezi mtu kumhesabia haki bila kumpa uzima wa kutenda hiyo haki. Huwezi mtu kumhesabia haki halafu kamwacha kwenye uzima wa wanadamu wenye dhambi. Utakuja hujamaliza kazi uliyoitumwa. Ndio maana Paulo anasema katika Rumi, nilikuwa nataka kusema Rumi sura 5 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Katika uzima wake. Yaani wewe wokovu wako unasaidiwa na kupokea uzima wa Mungu ndani yako. Ukiachwa na uzima ule ule, ukaendelea kuishi kwenye mwili kule kule ambapo nilikuwa nikizungumza, utatenda dhambi tu, kwa sababu huo mwili ni wa dhambi. Halafu hiyo asili ambayo huyo Adam aliibeba na uzao wake ni uzao wa nyoka, ni asili ya shetani iko mle. Ukisikiliza mafundisho hata Yohana Mbatizaji, hata Yesu asema enyi uzao wa nyoka. Maana ndani ya hawa watu Adam kuna uzao, kuna asili ya shetani ndani yao. Ukimwamini Yesu Kristo hakupa uzima, una asili ya Mungu ndani yako. Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza ya kwamba ametuahidia ahadi za thamani sana. Katika ahadi hizi tupate kuwa washirika wa tabia za kiungu. Huwezi kuwa mshirika wa tabia za kiungu bila kuwa na uzima wa Mungu, na pia huwezi kuwa mshirika wa tabia za kibinadamu bila kuwa na uzima wa kibinadamu. Ukitumia imani yako kwamba mimi nina uzima wa Mungu ndani yangu, mimi nina Mungu ndani yangu, mimi nina asili ya Mungu ndani yangu, mimi nimeketishwa pamoja na Kristo ndani yangu, utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, mimi nimevaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, unahesabiwa haki. Hata kama hiyo manifestation na hiyo hali haijaanza kudhihirika kwako, kwa sababu unahesabiwa kwanza haki, unatanguliza kwanza imani ndani yako, halafu manifestation inafuata baadaye. Usipoweka imani yako utabaki hivyo hivyo. Haleluya. Ulishawahi kuona mstari unasema ya kwamba katika waraka wa kwanza Yohana anasema ya kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi? Biblia, neno la Mungu halijawahi kukosea sehemu yoyote. Halijawahi kukosea sehemu yoyote. Sisi ndio tunakosea jinsi ya kuyachukua yale maneno, aidha kwa tafsiri potovu au mtu anajifanya mwenyewe na akili analisoma afa atafsiri mwenyewe anavyotaka. Kama mimi, ndio maana nilisema mimi nimezaliwa kwenye dini, nilikuwa naikuta kwenye maandiko ambayo yanaonyesha kwamba mbona iko tofauti na jinsi nilivyo. Nasimama pale pale kwanza, what is happening with me? Kilichozaliwa na Mungu ni roho yako. Haleluya. Wewe katika mwili, mimi katika mwili, nimezaliwa na mzee Yohana Mdai. Haleluya. Ni kama vile ambavyo
Maandiko yanasema hivi, Warumi sura ya 1 mstari wa 3 au nianzie mstari wa 1. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, kama vile ambavyo mimi nilizaliwa kwa ukoo wa Mdai kwa jinsi ya mwili. Ni kweli Na wewe unaweza kujiweka neno lako pale. Wewe umezaliwa kwa ukoo wenu kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili. Siwezi ukataa kwa mimi natoka kwenye ukoo wa Mdai. Ni kweli. Na ukoo wa Mdai kimwili ndio unatokea kule kwa Adamu. Amen. Wala huwezi kukataa. Halafu hata Yesu kimwili alikuwa anaitwa mwana wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Sikiliza hapo. Mstari wa 4, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu. Mwingine anasema ina maana baada ya ufufuo wa wafu ndio alijulikana kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza waliokufa. Kabla ya hapo Yesu alikuwa ni mwana pekee wa Mungu. Haleluya. Kabla ya kufa Yesu alikuwa mwana pekee wa Mungu. Alipofufuka katika wafu akawa mzaliwa wa kwanza wa Mungu, wa ndugu wengi ambao wanamwamini Yesu Kristo. Wanakuwa ni ndugu zake, maana wenyewe wana asili ile ile kama ya kwake. Haleluya. Kwa hiyo wewe, mimi kwa jinsi ya mwili ni uzao wa Mdai, lakini kwa jinsi ya Roho mimi ni mwana wa Mungu. Na ili niishi kama mwana wa Mungu ni lazima niishi kwa Roho. Ni sawa hapo sasa? Nikiishi kwa mwili maana yake ni kwamba hata hiyo karama ya uzima wa Mungu nimeikataa. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Huyo mtu aliyoko katika Adamu amekwisha kutenda dhambi, mshahara wake ni mauti. Na kwa sababu Kristo amekufa kwa sababu kwa ajili ya huyu mtu hafi tena. Haleluya. Ila yeye ajihesabu ya kwamba nimekwisha kufa kwa sababu Kristo amekufa kwa ajili yangu. Ndio maandiko yanasema katika Warumi sura 6:11, ili nipate kuishi kwa uzima mpya uanze kufanya kazi ndani yangu. Haleluya. Nasema hivi, wewe ni mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho. Na ili niweze kuishi kama mwana wa Mungu lazima niishi kwa Roho. Na kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Nikiishi kwa Roho na ushinda ulimwengu. Nikiishi kwa Roho, asili ya Mungu inafanya kazi ndani yangu. Na Petro amesema ya kwamba ametupa ahadi za thamani sana. Katika ahadi hizi tupate kuwa washirika wa tabia za kiungu, tukiokolewa na ulimwengu huu na tamaa zake. Kwa hiyo ulimwengu huu na tamaa zake tunaushinda kwa ile asili ya Mungu inayotenda kazi ndani yangu. Lakini nikiishi kwa Roho, nikiishi kwa mwili, asili ile ya kwanza itaendelea kutenda kazi ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo alikwendaje duniani? Kama Baba alivyonituma ndivyo mimi ninavyowatuma nyinyi. Yeye asemaye anakaa ndani yake. Imempasa huyo mtu kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Yesu Kristo alikuwa ni mtu kama mimi. Alikuwa na Mungu ndani yake. Wewe sasa hivi una Mungu ndani yako. Kuna mtu ana wasiwasi kuhusu hana Mungu ndani yake sasa hivi? Haiwezekani. Yaani kiona mtu ameokoka hapa anasema sina Mungu ndani yangu. Yaani yeye maisha yake, maombi yake, Baba ushuke. Wakati Mungu yuko ndani yake, hapo kuna issue fulani ya uelewa. Haleluya. Haleluya. Yuko hapa, yuko ndani yangu, na si kwenye kaeneo fulani ka moyo, kwa sababu moyo tusiudescribe kama ile inayopampu damu. Ni uzima wangu mimi. Kwa sababu neno la Mungu ni uzima. Nikilipokea neno la Mungu inakuwa ni uzima wangu mimi. Kwa hiyo ninamuishi Mungu. Mungu anakaa ndani yangu nikiishi kwa neno, nikiishi katika Roho. Huwezi kuishi kwa neno kwa mwili, kwa sababu mwili una uadui na Roho. Haleluya. Yesu
alipokuwa duniani alisema hivi. Hebu twende haraka haraka. Yes. Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, pamoja. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Mwana wa Mungu yoyote, wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Mwana wa Mungu hawezi kutenda neno mwenyewe kwa nafsi yake, isipokuwa ila lile ambalo amwona Baba analitenda, kwa maana yote atendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Tuko pamoja? Wewe ni mwana wa Mungu. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe. Ukitenda neno mwenyewe ni ile hali ya uasi na mtawala yule mtu. Nafsi imejitenga na Mungu, inafanya kazi yenyewe. Lakini mwana wa Mungu hawezi kuishi kwa maisha hayo, anaishi kama Baba alivyomwona anafanya kwa ufunuo. Ndio maana katika wakati wa maombi tulikuwa tunasema kwamba ni vizuri kupata roho ya hekima na ufunuo katika kumjua. Maana Ukristo ni kuishi kutoka kwa ufunuo. Ni kuishi, it's to live from the revelation. Kuishi kwenye ufunuo. Kuishi kwa imani ni kuishi kwenye ufunuo, sio kuishi kwenye mwili, ni kuishi kwenye roho. Huwezi kuishi maisha ya imani kwa mwilini. Maana mwili hauwezi kuitii sheria ya Mungu. Kuishi kwa imani kuitii sheria ya Mungu, na sheria ya Mungu huwezi kuitii katika mwili, lazima iwe katika roho. Ukisoma hiyo Yohana sura 5 mstari wa 30, maandiko yanasema hivi, hebu sema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kama Baba alivyonipeleka ndivyo na mimi nawapeleka ninyi. Kwa hiyo the same principle. Huyo mtu tayari ana roho wa Mungu, ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo hawezi kuwa anafanya mambo huku kwa kutaka mwenyewe, lazima apate revelation kutoka katika roho. Hayo ndio maisha ya Mkristo. Haleluya. Haya maisha Yesu aliyaishi vizuri. Ukisoma Yohana sura 8 mstari wa 26, ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu, wala hawakutambua ya kuwa nawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakafahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonituma ndivyo ninenavyo. Kama mwana alivyotumwa na Baba, ndivyo mwana alivyotutuma sisi, ya kwamba yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Anasema kwamba bila mimi hamwezi kufanya kitu chochote. Mkithubutu kufanya hivyo, maanake mmejitenga na mimi. Sasa na tawi limejitenga na shina, linaanza kuishi lenyewe, kama ambavyo Adam alivyojitenga na Mungu akaanza kuishi kwa nafsi yake mwenyewe, ile egoism ambayo nilizungumza, ile self-centered life. Ni kweli watu ambao hao katika Kristo wanafanya mambo yao bila kumtegemea Mungu, na wengine wanafanikiwa. Lakini sisi hatuwezi kuishi mfumo ule tena, kwa sababu tuna roho wa Mungu ndani yetu. Otherwise hakuna haja ya Mungu kaa ndani yangu kama mimi naweza kufanya mambo yangu mwenyewe. Haleluya. Tumeokolewa kwa uzima. Tukipokea uzima, tunaondokana na tabia za kimwilini. Uzima wa Mungu unaweza kufanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo roho yangu inakuwa connected na roho wa Mungu saa 24 hours. Kwa hiyo ninachokisema hapa ni kile kilichoingia ndani yangu kwanza. Ndio maana katika Warumi sura 8 anasema kwamba to be spiritually minded is life. Anayefuata roho huyawaza mambo ya roho. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anamfunulia kila saa. Kwa hiyo yuko katika revelation kila mara. Na unajua chochote unachokiwaza kila mara ndicho utakachokitenda. Mtu yoyote anachokiwaza kila mara ndicho anachokitenda.
Roho ukiwa kila saa unapokea ufunuo, automatically utajikuta yale unayosikia kwenye ufunuo ndio unayoishi huko. Wala hahitaji nguvu. Yaani mradi tu wewe achilia tu moyo wako, kila saa unapokea kutoka kwenye Roho. Una uwezo wa kupokea Roho kutoka kwa Roho, sio? Sema nina uwezo wa kumsikia Roho wa Mungu. Nina uwezo wa kumsikia Roho wa Mungu. Achana na watu ambao kila saa wao wanafikiria kwenda kwa nabii fulani. Mungu yuko ndani yako. Nitaanzaje eti kuanza kumsikia Mungu? Pointi ya kwanza. Ziko pointi mbili. Pointi ya kwanza, mazingira yote ambayo yanatokea mbele yangu lazima ni respondi kama neno la Mungu linavyosema. Hiyo ni pointi ya kwanza. Kama neno la Mungu haliko kwa wingi ndani yako, itakuwa ni shida. Ndio maana Paulo anashauri ya kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Lakini pointi ya pili, mawazo yako ni wewe mlinzi wa mawazo yako, kwamba ninawaza nini sasa hivi. Ukiona wazo, kwa sababu shetani ana tabia kutupia mawazo ndani ya mtu. Ukiona wazo unaloliwaza sasa hivi sio wazo la Mungu, hebu ulijibu sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, ukiri kwa kinywa chako. Ukiona linazidi, haleluya, sikiliza. Mawazo yanakuja kwa namna mbili. Mawazo mengine yanasababishwa na nature ya mwanadamu alionayo ya kuasi. Automatically anajikuta anawaza hivyo. Lakini mawazo mengine ni pepo anakuja kukuwazisha hivyo. Tunaelewana hapo? Ukikiri ya kwamba mimi ni wa Kristo, kama Galatia sura 5 mstari wa 24, ya kwamba mimi ni wa Kristo, nimekwisha kusurubisha mwili na mawazo yake mabaya na tamaa zake, baada ya kusikia mawazo mapotofu yanakuja ndani yangu, nikikiri hivyo, halafu ile hali ya kuwaza inaendelea kunisumbua, najua ya kwamba huyo ni pepo. Kwa hiyo namwambia, rudi nyuma yangu shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu. Haleluya! Sio kitu cha ajabu. Petro siku ile wako mlimani akafunuliwa na Mungu kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akasema kwamba yes, akili yako haiwezi kujua mambo, ila Baba wa mbinguni amekufunulia vitu hivi hapa. Dakika chache zijazo Yesu anajua kwamba mimi nimekuja kufia ulimwengu. Anaanza kuambia, tazama, tunaingia Yerusalemu na mwana wa Adamu anakwenda kutiwa mikononi mwa wahalifu, watamuua, watamtesa, halafu siku ya 3 atafufuka. Petro yule ambaye amemaliza kupokea revelation saa ile dakika chache zilizopita, akamwambia, hapana, wewe hautauawa. Kama ni hivyo, afadhali tuuane tu, na mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu alijua ya kwamba hiyo sauti sio sauti ya Petro. Unaona ya kwamba hata kama unaweza kaingia na pepo hapo. Huyo amepata ufunuo dakika chache zilizopita, lakini hapo anaambiwa, hapana, hutakufa. Yesu akasema, rudi nyuma shetani, wewe huyawazi mambo ya Mungu, unawaza mambo yako mwenyewe. Hebu tujifunze kuyafikiria mawazo tunayowaza. Ninawaza nini? Mwenyewe tu ninawaza, hili wazo sio la Roho Mtakatifu. Hili sio wazo linatokana na kiumbe kipya. Hili wazo linatokana na kiumbe cha zamani. Na ninakiri pale utu wangu wa kale, ulisulubiwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike nisitumikie dhambi tena. Kwa hiyo mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Nakiri kwa kinywa. Usiwaze na wewe yale maneno ya neno la Mungu, yakiri kwa kinywa chako. Maana tunayo roho ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini kisha nanena. Na sisi tunaamini na kisha tunanena. We speak what we believe. Usipokiri ile neno, unaifanya ile system yako iendelee kuadapt mfumo wa zamani. Tunapokiri neno la Mungu tunaliamini, tunaiambia system ianze kufuata ambacho nakiamini. Nikiona hiyo sauti inaendelea kunitesa, najua huyo ni pepo. Namwambia shetani, toka, rudi nyuma yangu. Huyawazi mambo ya Mungu. Kwa sababu wale katika Adam huyawaza mambo yao wenyewe, self life. Lakini walioumbwa na Mungu huyawaza mambo ya Mungu. Hamjawahi kusoma kwamba kilichozaliwa kwa roho kimezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, na kilichozaliwa kwa mwili kimezaliwa kwa mapenzi ya mwili.
Kwa nini? Kwa sababu kilizaliwa kwa mwili, kimezaliwa katika hali ya uasi, kina self-centered life. Lakini huyu mtu aliyezaliwa kwa roho anaishi kwa mapenzi ya Mungu. Anaishi kama Mungu anavyotaka, sio Mungu afanye kama mimi ninavyotaka. Kumbuka kwamba Mungu ndio muumbaji. Alivyomuumba mtu, yeye ni manufacturer. Yeye ndio mtengenezaji wa kitu. Amenitengeneza mimi kama Adam asingeasi. Amenitengeneza mimi ili niwe chombo, yeye aishi ndani yangu, ajidhihirishe kupitia mimi. Yesu alipokuwa ulimwenguni, maandiko yanasema kwamba alikuwa anamdhihirisha Mungu asiyeonekana. Kwamba kama anamtaka mtu, ili mtu aishi kama Mungu alivyomuumba, anatakiwa aishi kama mimi nilivyo. Mimi, Yesu anasema, mimi, hebu ingia katika mawazo ya Yesu. Kwa sababu sisi tunayo nia ya Kristo. We have the mind of Christ. Hallelujah. Hatuna mind ile ya watu wengine tena. Anasema hivi, mimi ni mwanadamu, nina roho, nina nafsi, lakini nina mwili. Hallelujah. Na mimi kwa sababu nimekuja kutenda mapenzi ya Mungu, anajua nimekuja kufa, nimekuja kufanya kila kitu, baadaye niokombee ulimwengu. Kwa hiyo naanza kujua kwamba mawazo ya Mungu juu yangu mimi naanza kuishi kama, kwa sababu Mungu anaanza kuyaleta hayo mawazo ndani yangu. Mimi nimeumbwa kwa hivyo. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa ili Mungu akae ndani ya huyo mtu. Halafu huyo mtu amdhihirishe Mungu juu ya uso wa nchi. Yesu alivyoishi duniani alikuwa anamdhihirisha kwamba mtu yoyote aliye na Mungu ndani yake anataka kuishi kama mimi ninavyoishi. Haleluya. Alianza kuishi kwa kuikataa nafsi yake inavyomwambia aishi kwa roho wa Mungu anavyomwambia. Haleluya. Na alivyokwenda akaenda, alivyokufa akafufuka, akapaa juu mbinguni. Kabla hajafuata wale mitume akasema, Mungu anamwambia, ndiwe mwanangu, leo nimekuzaa. Maana kwamba nimepata mtu ambaye nilikuwa nataka aishi duniani kama huyu. Kwa hiyo huyu sasa anakuwa sababu ya wokovu kwa wengine. Wote watakaompokea watafanana na huyu. Anataka watu wanafanana na huyu. Na huyu mtu anazaliwa mara ya pili, anachukua nature ya huyu aliyekufa kwa ajili yao. Kwa sababu ni uzima wao. Anaanza kuishi kwa huyo mtu, anaanza kujifunza polepole kuishi kwa Mungu. Maandiko yanasema katika Yohana sura 6:57 ya kwamba kama mimi nilivyoishi kwa Baba, anasema hapo, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Sikia hapo, ni hai kwa Baba, kwa maana ya kwamba he is live with the Spirit. Yaani yeye yuko hai katika roho, anamsikiliza Mungu 24 hours. Haleluya. Haleluya. Anasema hapo ya kwamba kadhalika naye mwenye kunila au mwenye kunichukua mimi ukaa ndani yake, mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. He will be alive in me. He will live by me. Kwa nini? Ukianza tu kuyawaza haya kazi ya msalaba wa Kristo, kwa mimi niko hivi, automatically haya yanaanza kuaffect wewe. Unaanza kuishi kama hayo maneno yanavyosema. Haleluya. Haya maneno ni magumu kuyaelewa. Nauliza kanisa, yanaeleweka? Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Urahisi wake ni hivi, kama alivyosema yeye. Mungu akisema iwe anga, iwe inakuwa anga. Akisema mimi ni mwana wa Mungu, mimi nasema yes sir, napiga na saluti, mimi ni mwana wa Mungu. Akisema mimi na uzima wa Mungu, yes sir, na uzima wa Mungu. From that time na change mind, naanza kusema kama yeye alivyosema. Hata kama saa hiyo ile hali ya kuhisi hivyo haijadhihirika kwangu, ninakiri hivyo hivyo. Paulo anasema kwamba nisome pale Waebrania sura ya 10 mstari wa 23. Nisome pale. Na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu. Kwenye Kiingereza amesema hivi, let us hold fast the profession of our faith. Profession of our faith, kwa maana kwamba
ninashika haya ambayo Mungu amesema mimi nilivyo. Kama vile ambavyo Ibrahim alianza kujitaja kama Mungu alivyomwambia kwamba wewe ni baba wa mataifa mengi. Hata kama hiyo hali hajadhihirika, mataifa mengi hajatokea, lakini yeye anaanza kukiri kama alivyosema. Haleluya! Ni rahisi tu. Amesema kwamba mimi nimeketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na mimi nasema yes sir, mimi nimeketishwa pamoja na Kristo. Na haya mambo naanza kuyaruhusu yakae kwenye fikra zangu. Haleluya! Kwa sababu vitu vya rohoni mpaka viletwe kwenye ufahamu wako ndio uanze kuishi maisha ya rohoni. Kwa sababu eneo la understanding liko kwenye nafsi, sio kwenye roho. Haleluya! Lakini tukiwa tunayasoma hivi, halafu tukitoka kanisani tunasahau, ndio kitu ambacho Yakobo amesema ya kwamba muwe watendaji wa neno, sio wasikilizaji tu. Kwa sababu msikilizaji tu wa neno ambaye sio mtendaji ni kama mtu ambaye anaenda kujiangalia kwenye kioo, hata akasema I'm beautiful enough, mimi ni handsome na taa yangu ni nzuri. Yes, ndivyo nilivyojiona. Na nimejia hapa kwa wale kina mama zetu, na hapa pajakaa vizuri. Halafu hapa kumbe lipstick, nini? Lipstick hajakaa vizuri. Halafu akitoka pale anasahau nilijionaje. Hapa watu wanatoka sasa, mimi ni mwana wa Mungu Jumapili, ninao uzima wa Mungu, ninao asili ya Mungu. Kristo na mimi ni kiumbe, ni kitu kimoja, maana nimeunganishwa naye na kufanyika roho moja naye. Mimi na Kristo ni kitu kimoja kabisa. Amen, amen. Akitoka hapa alivyojiona anasahau tena, anaendelea kuishi kama yule mtu wa kwanza. Ndio shida iko hapo. Kwa mtendaji wa neno, manake ni kwamba uanze change the way of thinking, kurepent, kutubu. Kutubu sio kuungama dhambi. Kuungama, wanaungama wa Kristo kutenda dhambi, unaungama unasamehewa. Lakini kutubu, wanaambiwa wasiomwamini Yesu Kristo wa change the way of thinking, metanoia, wa change the way of thinking, waanze kufikiri kama neno la Mungu linavyosema kutokana na kazi timilifu ya msalaba. Naanza kuchange, naanza kuwa hivyo. Ina maana mawazo yale ya zamani yakaanza kunitesa, mimi nasema neno la Mungu kupitia kazi ya msalaba linasema hivi. Naanza nairuhusu huo ufahamu ndio unitawale mimi. Umeona kosa lako liko wapi? Ni hapo Yesu alisema aniaminie mimi, kazi nazozifanya na yeye atazifanya. Si ni sawa Wewe unaweza kufanya kazi yoyote ambayo Yesu alifanya. Wachache sana kutoa pepo mpaka waende kwa mama au kwa baba au kwa mtumishi, wale ambao wanaonekana wako fire, ndio hebu niombee. Lakini maandiko yanasema hizi ndio ishara kwa mtu yoyote anayemwamini. Kwa jina langu watatoa pepo hawa wanaomwamini. Hata kama kiamini leo. Tena anaweza kufua tawafu kama Roho wa Mungu kimuongoza. Anaweza kuponya wagonjwa. Huyo mtu sio kama hii utitiri watu wanaona wanajizana kwenye mikutano yale. Hapo hamna kitu. Sababu ya mafundisho kwanza sio ya kweli. Kwa sababu hawajafundishwa wana mamlaka gani katika Kristo. Bwana atubariki.